ndio sababu tumesema tunataka hiyo mambo ya saba ifunguliwe ili ijulikane kitu gani iko ndani yake. Pili, tumesema tutaki bwana Ruto aunde tena tume ya uchaguzi peke yake mpaka sisi tushirikishwe. Tatu, tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini ndani ya siku 14. Sasa imebaki siku 11 peke yake. Moja peke yake. Ikifika siku hiyo tutaambia nyinyi kujeni. Mtakuja? Mtakuja? Wangapi wako tayari kuja nyane mkono? Sasa sisi kama Wakenya tumesema Wakenya ni watu ambao ni wachangamfu. Watu ambao wanafuata sheria. Tumeambia kwamba nyinyi msizidi kila mara kwa mara kutisha Wakenya atimko na uwezo. Uwezo ni wananchi wa Kenya peke yao. Sio nyinyi ati kama serikali. Tumesema vile vile nataka watoto wetu wapate fursa ya kusoma. Wakati hii karo ya shule imekuwa juu zaidi. Vile wazazi wamesema ati hii junior secondary imekuwa ngumu zaidi. Sisi tulisema kwamba tukiingia hiyo itakuwa free. Itakuwa bure. Unataka iwe namna hiyo? Unataka iwe namna hiyo? Tulisema vile vile ati wale watu maskini tutawasaidia. Wale wamama wajane ambaye wana watoto lakini hawana mabwana tutawasaidia. Tulisema vile vile maskini kabisa tuwapatia nguruwe 6. Sema najua haya. Na masomo itakuwa bure, sio? Tulijua pale sisi tutatoa pesa. Bwana Ruto alikuwa anatoa ahadi na ahadi. Ambayo ahadi mbaya ilikuwa haina maana yake. Ni kama kunyamba kwa punda. Hakuna chochote. Akisimama anasema tu uongo. Mliona yule makamu wake anasema ati Kenya ni kampuni. Ati kampuni kampuni. Wengine wako na hisa kubwa, wengine wako na hisa kidogo. Wengine hawana hata chochote. Ati some have got more shares, others have got less shares, others have no shares. Sasa kama ni kampuni, wewe unafanya nini huko? Wewe mtu wa nini wa Luanda ati wewe huna una shares. Sasa wewe si unatoa ushuru? Tunatoa ushuru. Kila Mkenya anatoa ushuru. Mama akenda pale kwa duka akinunua sukari, ametoa ushuru. Akinunua chumvi, ametoa ushuru. Akinunua kibiriti, ametoa ushuru. Ukikunywa Coca-Cola, ametoa ushuru. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, hiyo ndani yake. Hiyo ni ushuru ambayo wanarogota kwenu hapa usiku na mchana, upende usifanye nini? Lakini kifika wakati ya kuajiri watu, wanaajiri watu yao pekee.